Skonga. Wewe fanya kaka tuondoke tunachelewa shuleni. Nakuja bana. Mwenzako itikito chako kina mapunye. Mama kaniambia eti tukurudi nyumbani na nipeka dawa ya mswaki na majani ya mnyanya. Kuna muda alinachukua jiwe na kikuna. Nakuongeleza bota unijibu. Hivi huyu Chandimu amekuwa na urafiki gani kupitiliza na binti yetu? Maana namuona kila siku yeye anakuja kumchukua na kwenda naye shule. Lakini pia mbebea begi lake la shule. Mume wangu, Chandimu hana madhara. Ni kama nyoka akibisa tu. Na binti yetu mchukulia kama shoga yake tu. Hiki ni kiapo cha maisha yetu. Na lazima nikuoe. Mimi pia Salim, nakupenda sana. Na natamani tukimaliza shule unioe, alafu uwe mwanaume wa maisha yangu yote. Nakupenda sana wewe. Nakupenda pia Salim wangu. Nifateni. Nimewaambia mnifuate. So, ndo nini sasa? Hivi unafikiri mzee wako hawa anatokea hapa afu atukute kwenye hali, unafikiri itakuwaje? Sasa mpaka leo bado unamgopa mzee. Kwa hiyo mahusiano yetu mpenzi, usimuingize mzee, please. So, nisikilize basi. Moja ya vitu ambavyo havitaki mzee wako ni haya mahusiano. Hivi unafikiri gavana haje hapa? Na kitu kingine ambacho wewe ukijui, gavana hataki mwana kijiji yeyote yule hapa azoe familia yake. Unataka nipoteze kibarua changu? Mimi sitaki bwana. Subiri basi. Penzi. Nakumisi pia mpenzi wangu. Vile jamani nani? Mbona kila siku nakuonana naye? Yule ni rafiki yangu, chizi, hana madhara. Hana madhara? Konda kuniambia chizi hana hisia au hana moyo. Kama mtoto wako anakupenda, unamzingua, unambebesha mabegi. Kwa hiyo baby, mimi naweza kupendana na mtu kama yule? Mimi naendana naye? Hapana, sitakwambia unapendana naye mpenzi wangu, mimi nimekuuliza tu.
Nakutania bwana. Ukasirika? Ndio. Usikasirike. Sawa. Niko nakutania tu bwana, usikasirike. Ndio. Nakumisi nataka baadaye tuonane. Mzangu nimekumisi sana lakini kwa kesho baadaye haiwezekani. Tufanye kesho kutwa. Mzangu jeje tu kesho kutwa. Sawa, kwa sababu kuna kazi nataka nifanye. Fanya kesho kutwa. Sawa. Fanya kesho kutwa. Sawa basi, hamna shida. Na basi waishu mpenzi wangu. Sawa. Wewe okota begi langu tondoke. Arifa, Mwenyezi Mungu kaniumba mimi katika hali ya ulemavu wa mwili, lakini moyo wangu mimi sio mlemavu. Moyo wangu mimi ni mzima kama mioyo ya watu wengine. Moyo wangu unahisi maumivu, moyo wangu unahisi furaha, na moyo wangu wao pia unahisia. Lakini wewe hujali, wala hujui kama mimi napitia maumivu. Ina ni sawa, lakini moyo wangu unakupenda sana. Kuna baadhi ya maumivu, jaribu kunipunguzia. Jaribu kunipunguzia, kwa sababu utaniua. Ninapozungumza nakupenda na kuwa na maanisha. Ila ni sawa. Kwa chochote utakachokiona wewe ni sawa. Mimi ninawa unitemeke. Ilala, Chamazi, na watu wananikubali. Wananipenda na hawataki kunipoteza. Lakini tunapoenda watanipoteza kwa sababu ya mapenzi. Hapa sijui unauma moyo, sijui unauma mapunye, ila vyote vinapita. Nakupenda. Yeah, mapenzi yanauma. Yanauma. Nye maumivu yanauma. Sikujua mapenzi kama yana maumivu. Nilishinda kujua lini furaha ya maumivu. Ikijirudia tena kwa mara nyingine, Salimu na Lei mtafukuzwa hapa shuleni. Na hii sio sehemu ya mapenzi, ni sehemu ya kutafuta elimu hapa. Nyinyi mnaendekeza masuala ya mapenzi tu. Nende darasani huko. Nende darasani. Pumbavu. Hakuna anaweza kuzuia penzi letu. Sio shule tu, hata dunia nzima nataka ijue kama kweli nakupenda. Hata mimi pia nakupenda sana Salimu. Yaani ni heri hata nipoteze shule, sio kupoteza wewe. Wewe ni wangu milele. Kitaka kurenga, unasimika miguu chini upate balance. Unafumba jicho moja. Lakini baba, yule si binadamu. Sawa. Salimu fanya kazi yetu pia baba. Yote yanaeleweka hayo. Fanya na kama ninavyokuambia. Fumba jicho moja. Naogopa. Bana pumzi. Achia risasi.
Hakika mtoto wa Simba ni Simba. Baba, nimeweza. Umefanikiwa vizuri sana. Na leo mwanangu, leo natimiza ombi lako. Nenda nyumbani, chukua funguo, mwambie Kamugisha kufundishe gari. Kweli baba. Kweli mwanangu. Juzi umemchapa mwanafunzi pale Kazimia. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Unachamba wanafunzi, unachamba walimu. Una kamdomo. Punguza kamdomo. Hiyo ni kweli mwalimu. Najua kuna vitu ambavyo ni vya kupisha lakini vingine nimefanya kweli. Yaani mwalimu inabidi ujue kitu kimoja. Kwanza ukiwa na system ya walimu huo unawajua. Mimi kwa kweli kwanza kupiga mtoto wa mtu siwezi. Yaani naona mdomo wangu umekuwa kama silaha yangu kubwa sana kwenye vita vingi. Yaani bora ni wachambe. Lakini siwezi kunanili. Siwezi kuwapiga kiboko. Karibu mwalimu. Tumefanikiwa. Tumefanikiwa Tumefanikiwa? Mpunguza kamdomo. Si jambo la kiofisi. Mambo ya kuhusu. Tupisha tutakuita. Kwa hiyo mkishafanya solution ndio utakuja kuniita. Nenda. Mimi nikajua jambo kama ni la kiofisi na tumefanikiwa. Ndio furahi walimu wote. Mimi ndio ninachojua hivyo. Yaani lazima tulijue hilo sasa pia tunafanyaje hilo swali. Mwalimu anaongea huyu. Nimefanikiwa kupata unyayo wake. Hongera kwa hiyo. Bosi, hakikisha unavyokuwa unajifunza gari hivi au unaendesha, jambo la kwanza kabisa, makini. Na kuangalia ni wapi unakoelekea. Lakini jambo la pili ni kunyoosha huo usukani. Inabidi ujitahidi sana kunyoosha usukani wako. Kamugisha, unavyofikiria nitaweza kweli? Aliyekuwa upo hapa na mimi? Hapana Kamugisha. Muda wote natamani niwe nakutizama. Nakupenda sana Kamugisha. Nakupenda sana Kamugisha. Nakupenda pia. Kamugisha, amegonga. Naomba unisikilize. Yule mtu amekufa. Umeelewa? Lakini naomba nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Kukudhihirishia kuwa mimi nakupenda. Hii kesi ya mauaji nitaibeba mimi. Umeelewa? Na nakuomba pindi nitakapokuwa jela, naomba ufanye unavyoweza. Unipambanie iwezekanavyo uje kunitoa kule. Umeelewa? Nakupenda Kamugisha. Nakupambania na kuahidi nakupenda. Sawa, sikia sasa. Tufanye hivi. Kabla watu hawajajaa eneo la tukio la polisi kufika hapa, naomba uondoke. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Tembo kwa Kiingereza anaitwa elephant. Simba kwa Kiingereza anaitwaje? Chani mtume jibu. Diamond Platinum. Kengele hiyo kuna mabara. Oh, Salim. Tondoke muda umefika bwana. Salim, amka muda kuondoka nyumbani huko.
Yaani kuzisha mgani ama mteni. Yaani mpaka watu wametoka bado wanaita masiara. Mimi naondoka, sikusubiri hapa. Na hiyo tabia yako kulala darasani naona unajiendekeza hiyo. Mimi naondoka kweli, sifanye masiara. Salim, wewe ni mfu uliye hai. Amani, basi umekufa ya Amani. Unakuja na mimi sasa. Mimi ndio ni marehemu na wewe pia ni marehemu kama nilivyokuwa. Mustafa!